naonesha kikundi kikubwa Mouvement Congolais MCDPIN, Mouvement Congolais pour la Défense du Peuple et de l'Intégrité Nationale, ambao ni wasujaa kabisa na wamejitahidi kwa niaba ya wao kabisa wa, kama wakongomani wanatarajia wagomboe nchi yetu. Hao masujaa kama vile mnawatazama kabisa, kikundi kikubwa cha wakongomani mnapowatazama ni wakongomani wenyewe ambao wametarajia kugomboa nchi yao. Nchi yetu kabisa imevamiwa na adui Mnyarwanda ambaye anatumikisha wale ambao wanajiita kuwa wa M23. Tunaenda tunasapoti wa ndugu zetu, wa ndugu zetu kabisa wa nao kuwa kwenye shamba la vita kwenye province ya Nord Kivu. Sisi ni chama cha wazalendo wa Kongomani MCDPIN, tuna tokea kwenye jimbo la province ya Sud Kivu, na tuna jielekeza mahali hapo kabisa kwenye shamba la vita. Na waona wa vijana kabisa suja wa suja kabisa. Mimi mwenyewe ninapowaonesha vijana wa suja hawa na kuwa porte parole wa mouvement, na natakia vrema amani na ushindi kwa vijana hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya ukombozi wa nchi yao. Pia ninyi kama wakongomani nyote nawaalika vrema tukisaidiana tuendelee kuwashika mkono mkononi ili adui apashe kushindwa kabisa, na tutamupiga mpaka tumuelekeze mahali ambako alipotokea ndani ya nchi ya Rwanda. Tunajua kwamba kwa umoja nguvu ni zetu na ushindi ni kwetu. Asante sana. Hiyo hawa kabisa wanaelewa wakipita wa vijana suja, vijana kabisa nguvu za nchi, wanaendelea wakipita wanamaanisha vrema patriotisme, uzalendo, uzalendo kabisa. Wamejitahidi ili wao peke wagomboe nchi hii. Ni vijana wenye nguvu. Asante sana kabisa. Asante vijana wetu suja, wapatriote, wazalendo wetu wa nchi ya Kongo. Ni wakongomani kabisa hapo, na waona kabisa wakistahili, wanastahili sana kabisa. Kundi ni kubwa, wangali wanatokea. Tunawaonesha nguvu za nchi yetu ya Kongo, nguvu za nchi yetu ya Kongo kabisa. Mpaka Rwanda. Tayari wao peke wana matumaini kwamba hadi Rwanda kabisa. Pia mnamuona kamanda mkubwa ambayo ni Generali Hagumaka Gwera Mike ambayo anaongoza kikundi hiki akiwa pamoja na president wa kikundi yani president wa MCDPIN Ndagijimana Simparinka Grevis akisindikiziwa na vijana kabisa wa kikundi hiki ambao wamejitahidi kwa roho kamilifu kabisa kama wazalendo, wamejitahidi sana. Najua mengi zaidi tutaendelea tukiwapasha na movement hii. Movement hii ina usujaa ambao mtautazama, mtautambua kupitia matendo ambayo watamaanisha kabisa kwenye shamba la vita, yani ligne de front. Wanajielekeza kwenye nafasi na usujaa wao. Muwe na matumaini kama raia wakongomani wenzetu kwamba muda kitambo
tutavuna matendo kamilifu tena matendo mazuri sana ambao vijana wa vijana suja wetu watatutendea hapo kabisa. Na wasihi muwe na matumaini. Muwe na matumaini kabisa. Hapo mbeleni kuna mambo mazuri sana ambayo yatatokea katika